Cook with Wema Sepetu. Inaletwa kwenu na Kodtec, making life more perfect. And we're back, my lovelies. Lakini before I call mgeni wangu wa leo, nina a message to you Kodtec lovers, Kodtec users kama mimi. Ninayo leo in with me this portable, very nice cake mixer. Hii ni cake mixer ambayo unaweza ukatumia nyumbani, unaweza ukafanya kwa kumixia keki, lakini mimi pia huwa natumiaga kwa kumixia pancakes, nikimaanisha chapati za maji. To get that dough ambayo iko laini nzuri, it's very smooth. It gives you a very nice product at the end. Kwa hiyo choose Kodtec, utafuta cake mix yako kama hii, ya wafai wafanya biashara. Hii inawafaa wale wakina mama wa nyumbani, kama wewe ni spinster, nikimaanisha kama you're single, or you're in a relationship like me, or you're married. This cake mixer is nice, it's a keeper. Utaipenda. So choose Kodtec and you won't be disappointed.